بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. أشكري الله تبارك وتعالى. صلنا سلام زمويندي وميش ومنبي مبورا وفيومب مواليم ويتو مبنزي ويتو متمي ويتو محمد صلى الله عليه وسلم. ينا أهليزي نصوابانزي كرام na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia kwa mara ya tena, na kuhusieni kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, maadamu yale tunayambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alfarah ladhatun taqa'u fil qalbi bi idraki almahbubi. Wanatuambia wana wazuoni, ndugu zangu, kwamba furaha ni ladha, ni utamu, ni uhondo anaoupata mtu ndani ya nafsi kwa kupata kile anachokipenda. Wanailil mushtahi, na kupata kile ambacho anakifurahia, anachotamani. Fayatawalladu min idrakihi hala, katakupata hicho kitu, ndugu zangu, inazaliwa hali katika mwili wake, inatokea hali katika mwili wake. Tusammal faraha wasurur, inatokea hali kwa mtu wa kupata kile anachokipenda, inatokea hali katika mwili ambayo inaitwa furaha. Walihadha, na kwa sababu hiyo, waja Allah jaala Allahu subhanahu wa ta'ala mufaraqata almushtahayat min a'zami aluqubat. Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu hiyo, ndugu zangu, amejaalia kuwaepusha watu, kuwaweka watu mbali na vile wanavyovipenda,
ni katika adhabu zake kali anawapiga viumbe wake. Yaani kitu unakitamani Allah anakiweka mbali. Unaihisi hali nzito ndani ya nafsi. Faqal a'udhu billahi minash shaitanir rajim وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. أنا تنبيه الله تبارك وتعالى وجوه وحيل بينهم وبين ما يشتهون. Wale wapingaji wa huko mwanzo walipokwenda kinyume na amri za Allah katika adhabu ambazo Allah aliwapa, wahila bainahum wa baina ma yashtahun, aliwaweka mbali na vile wanavyovipenda. Matarajio yao Allah aliyavunja, anayaweka mbali. Allah tunakuomba utuhurumie na utusamee. Kaweka mbali kama fuila bi ashiyaihim min qabl, kama walivyofanyizwa wenzao waliokuwa huko mwanzo. Kwa nini? Innahum kanu fi shakki murib, waliishi maisha ya shaka, hawakubali ahadi za Allah, wanazikanyaga amri zake Allah tabaraka wa taala. Imekuja hayo katika surati 7 aya 54. Allah anatuonyesha kwamba katika adhabu zake ni kukutenga wewe, anaziwie kile ambacho unakipenda haukipati katika adhabu za Allah. Walfarahu ibadallah bidhafril mahbubi, kwa hivyo furaha ni mtu kupata anachokipenda. Walhamu walgham walhuzn walasaf bifawatil mahbubi, ama uzito ndani ya nafsi, masikitiko, majuto, huzuni inakuwa inapatikana wakati mtu amekosa kile ambacho anachokipenda. Fa'atiyabu al'ish, maisha mazuri watu wa Allah. Aishul muhibbi alwasili ila mahbubihi, maisha ya raha wallahi. Ni pale mtu anaishi anapata vile anavyovitaka, roho baridi. Wakati mwingine utajiona kwamba wewe una akili kuwashinda watu wote. Wa amaru al-aish, ama maisha machungu mazito. Aishu man huila bainahu wa baina mahbubihi, ni yale maisha ambayo mtu anaishi na ameziwiliwa vile anavyovitamani havipati, mpaka unazua maneno, mimi nina mikosi, mimi damu yangu sijui ni mbaya, mimi sijui ni hivi. Wengine watu wanafanikisha, ni vipigo vya mbinguni hivyo. Walakin ma huwa alfarahu alhaqiqi, lakini tujiulize ulizo sa furaha ya uhakika ni ipi ndugu zangu. Lianna fil qalbi wahshatun, kwa kuwa ndani ya nafsi ya kila mmoja wetu pana uwazi. La yuziluha illa alunsu billah, hakuna kinachoweza kuondoa huyo uwazi isipokuwa wewe kuwa pamoja na Allah. Fi khalwatihi hasa mahala pasiri, ukijizoweza hiyo tabia kuwa mahala pasiri we na Allah, kuna kitu Allah na komblele vide, ule wazi uko ndani ya nafsi Allah na ujaza. Wafihi huznun la yudhihibuhu illa sururu bimaarifatihi, na ndani ya nafsi ndugu zangu Islam pana huzuni, haiwezi ikatolewa huzuni hiyo isipokuwa na ujuzi wa kumjua Allah, ukweli wa kumjua kwa kukupa ile furaha ya uhakika. Wa fihi qalaqun la yuskinuhu illa alfiraru ilayhi, na ndani ya nafsi pana wasiwasi, pana kukosa amani. Ni maumbile yetu, haviwezi vikaondoka jambo ile aliondoki pakaja utulivu, isipokuwa utapokuwa umekimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa fihi niranu hasarat la yudhfiruha la yudfiuha illa ridha bihi, na ndani ya nafsi pana moto, harara ya hasara. Mara kwa mara unajiona uko katika hasara, hilo jambo haliwezi, huyo moto hauwezi ukazimika ila kwa kuwa na ridha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
وفيه طلب شديد لا يقف دونه دون أن يكون هو وحده مطلوبه. Pana ndani ya nafsi kuna kitu ambacho mtu unahitaji sana, na hauwezi ukatulia mpaka uwe kwanza kumtafuta katika maisha yako, awe ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, wafihi faqa, fata vizuri ya maneno, na ndani ya nafsi ya kila mmoja wetu mna ufakiri, mna umaskini wa hali ya juu. La yasudduha illa mahabbatuhu walinabatu ilaihi, hakuna kinachoweza kuondoa hiyo ufakiri isipokuwa mapenzi yako ya kumpenda Allah na kunyenyekea kwake Allah, ndiye utapata na utulivu. Walau utiya dunia wa mafiha, hata upate dunia na vilivyomo, maadama nafsi yako haijamjua Allah, wewe utakuwa ni maskini kila siku. Usishangai mtu anamiliki lakini halali, ye ana mamiliardi ya hela, konti zimejaa, majumba amejaza, lakini yeye kila siku ni wa mwisho kwenda kulala na ni wa kwanza kuamka. Wengine wenye hali zetu za kula viazi, mashallah, tunalala mwanzo na tunaamka tumechelewa tu, isipokuwa labda akituwezesha Allah kuamka usiku. Watukufu wa Islam, idhan ma huwa alfarahu alhaqiqi, kwa hivyo furaha ya uhakika ni ipi? Ndugu zangu, tumsikilize Allah katika surati Yunus aya 57 na 58. Naelewa kwamba ndugu zangu, katika hutuba yangu hii naelewa kwamba bado sijaeleweka, naelewa, lakini insha Allah taala nitaeleweka kwenye ninakoelekea. Ndugu zangu, tumsikie kwanza Allah anavyosema akitueleza furaha ya uhakika kwa Muislamu ni ipi. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sikiliza sehemu ya kufuata. Qul, anaambiwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi madha nafal ya rabbana فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. Natuambia Allah ndugu zangu, ya ayuha nas, enyi watu, قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo, dawa ya kutibu maradhi yaliyokuwa ndani ya nafsi zenu, wa hudan wa rahmatun lilmu'minina, na ni uongofu na ni rahma kwa waaminifu. Kisha Allah anamwambia mtume atufunze furaha ya uhakika ni ipi. Ndugu zangu, qul bi fadlillahi, kunako fadhila za Allah, kwa fadhila za Allah, wa bi rahmatihi, mambo mawili hayo utasikia walivyofasiri salafuna salih, mambo mawili, qul bi fadlillah, kwa fadhila ya Allah, wa bi rahmatihi, na rahma kutoka kwa Allah. Allah anatia amri, fabidhalika faliyafrahu, kwa hayo ya kupata fadhila za Allah, ya kupata rahma kutoka kwa Allah, waambie hayo ndo wafurahie, hayo ndo watu wafurahie. Kisha Allah akasemaje, huwa khairu mimma yajmaun, hiyo itakuwa kwao ni kheri kuliko vyote wanavyokusanya. La ilaha illa Allah, ya ibadallah, fa inna Allah ta'ala amara ibadahu bil farahi bi fadlihi. Allah ndugu zangu anatuamrisha tufurahi kwa kufurahia fadhila zake yeye, wa rahmatihi, na rehma kutoka kwake Allah, wa dhalika tabi'un lil farahi wasurur biswahibi alfadli warrahma, kwa kuwa mara nyingi ukifurahia fadhila za Allah na rehma ya Allah, furaha yako itakwenda sambamba na anayoyataka muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Fa inna man fariha bima yasilu ilaihi min jawadin karimin muhsinin yakunu farhuhu biman awsala dhalika ilaihi aula wa ahra. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu atakayefurahia yale ambayo yamemfikia kutoka kwa Mola wake, fadhila za Allah na huruma wake Allah,
akafurahia yale furaha yake ikienda sambamba na anavyotaka Allah mkarimu mwenye mfadhili wake. Yani hiyo ndio jambo muhimu na la kwanza kabisa. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia pamoja na Qatada kadhalika na Mujahid pamoja na Al-Hasan wa ghayruhum au na wafasiri kikosi cha wafasiri wa Qur'ani wanatuambia fadlullah huwa al-Islam. Neno fadhila za Allah ndani ya hii aya ni Uislamu. Wa rahmatuhu na huruma wa Allah ni Qur'ani. Kwa hivyo furaha yangu mimi na wewe inatakiwa nzungukie hapo. Kuna kwa Uislamu na kuna kwa kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani. Sasa jitazame wewe leo maisha yako, huwa unafurahia kitu gani Muislamu? Faj'alahum Allah tabaraka wa taala kawajalia Uislamu kwa Uislamu na Qur'ani kiwe ndio kitu ambacho kitawafanya wao wafurahie. Ndugu zangu Waislamu, ili tuingie nifungue pazia kidogo. Hizi siku ambazo tumo ndani yake ni siku ambazo zimewapeleka wengi sana na haswa vijana. Jambo la kuuma na kusikitisha ndugu zangu ni kuona kwamba hata wazee wamedumbukia katika hilo shimo. Hata kina mama hawakubaki nyuma. Eti tuko katika siku za Coupe du Monde. Mpira umeshamiri. Ni juzi tu hapa ndugu zangu Waislamu, timu ya Al-Mamlakatul Arabiya As-Saudiya imecheza na timu ya Argentina. Kwa wavijana tayari wanaelewa, walizitoa pronostiki huko mwanzo kwamba Saudia na Argentina ni kama vile Burundi na Brazil. Naeleza mwelezo wao. Kwa hivyo watu wakenda wanategemea mambo mengine yakatoka kinyume kuomba eti Saudia imemfunga Argentina, watu wanaporomoka chini wanasujudu kwa furaha. Saudia imemfunga Argentina. Unasujudu kitu gani? Ni furaha ipi ambayo inakufanya wewe ufurahi? Ni wangapi leo katika vijana kwa ajili ya hii mipira wameacha swala za jamaa? Misikiti iko tupu wallahi. Inafikia hata siku zingine za madarasa unaona idadi ya watu msikitini imechwe inachea. Nini vijana wako wapi? Na wazee wako wapi? Acha wenyewe wamezoea baraza zao za ligala, hawa wanaeleweka. Wakikaa kwenye kahawa hata swala inaweza kapita ni kawaida. Lakini hawa ambao ni watu wa msikitini, eti hizi mtu anatoka kule amefurahi mpaka anapitiliza. Namsikia kijana anakuambia hivi, sasa Uislamu unataka kusogea mbele. Hivi Uislamu unataka kupata nguvu. Imefunguliwa Coupe du Monde kwa kusoma Qur'ani. Anapiga takbira wenzake anaitika Allahu Akbar. Ma hadha? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Ndio anatuambia Allah, waambie kwa fadhila zangu mimi ambayo ni Uislamu na huruma wangu mimi ambacho ni kitabu changu Qur'ani, wakitakufurahi wafurahie hivyo. Sio hayo ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo watu wengi leo wamekimbilia katika habari kama vile hizo. Fa akhbara subhanahu anna man ata ibadahu min almaw'ida allati hiya al-amru wan-nahy wal-maqrun bit-targhib wat-tarhib washifa'i sudur al-mutadammin bi'afiyatiha min da'i al-jahli wadh-dhulma. Allah anatueleza na tuwekea wazi ndugu zangu kwamba kile ambacho wakabidhiwa mja wa Allah ambayo ni mawaidha kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, ndani yake mna maamrisho na mna makatazo, ndani yake pameambatanishwa na mambo ya kumpa mtu moyo at-tarhib, na ndani yake mna mambo ya kumtisha mtu at-tarhib, na ndani yake mna dawa ya kutibu magonjwa, na ndio panapatikana dawa ya kutibu ujinga na giza ambalo bado lingaliki katika macho ya watu mpaka Muislamu hajielewi. Eti Uislamu utasogea mbele tu Saudi imefunga Argentina? Nani kudanganya habari kama vile hiyo? Vijana wa Kiislamu, tujiamini.
katika alama ya kuzorota umma, katika alama ya kudhalilika umma, ni pale utapowaona haswa vijana wa Kiislamu, badala ya wao kuwa mfano wa kuigizwa, wao ndio wanakuwa wanawaigia vijana wengine wasiokuwa Waislamu. Tumepoteza izza, ule utukufu wetu tumepoteza, ndugu zangu Waislamu. Allah tabarak wa taala ametupa uongofu, katupa Qur'ani, hayo ndiyo yanatosha ndugu zangu kutupa usalama na kituma na utulivu ndani ya nafsi. Falidhalika khairun min kulli ma yajma'u an-nas min a'radi ad-dunya wa zinataha. Ukifurahia Qur'ani na Uislamu, ukifurahia Uislamu na Qur'ani yako, ukifurahia mambo ya dini, ukawa mwepesi kwenye mambo ya dini, wallahi Allah anakuambia hayo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Acha mtu apate ati sijui anapokea ngapi, mchezaji fulani huyu anapokea miliardi sijui hizi kwa wiki, anapokea hizi, maadamu wewe uko na Allah tabaraka wa taala, hakuna cha kukufanya wewe usikitike, ndugu yangu Muislamu. Waja Allah, fa inna dunya la tatakhallasu afrahuha min ahzaniha. Fata vizuri ya maneno, fahamu kwamba dunia, ndugu zangu, furaha zake zote haziachanagi na huzuni. Hii ni kanuni aliyoiweka Allah tabaraka wa taala, amini usiamini, na unishindikize pamoja nami, furaha zote za dunia zimeambatana na huzuni. Unashangaa, unaweza kumuona baba harusi anazunguka, mnampeleka huku, mnampeleka huku, mnamrudisha ndani. Atakavyomkuta mama harusi kinyume na alivyokuwa anafikiria, huyo usiku unakuwa zero. Alijua huyu ni bikra, kamkuta ni mwanamke wa barabarani. Unasemaje huyo usiku? Hiyo furaha, furaha imeanguka, furaha imeanguka. Binti anaweza akawa amekuja hivyo, halafu akaja kumgundua mme ambaye amepelekwa, kumbe ni mtu basi iko kinyume na dini. Kama ni mwanadini, furaha itakwisha. Ni wangapi ndugu zangu wanatafuta furaha katika njia za uzinifu? Pakitokea mimba, binti anaanza kumtafuta kijana, kijana anakimbia. Furaha za duniani zimeambatana na huzuni. Na ndiye maana ndugu zangu, huyu uwanja wa hapa duniani sio nafasi ya furaha. Walidhalika warada sururu fi ahwali dunya ala wajhi dham. Na ndiye maana Allah alipozungumzia furaha za duniani alizizungumza katika sura ya kuzidhalilisha. Isikilize Qur'ani, Allah kazungumzia furaha za duniani kwa sura ya kuzilaumu. Allah anasemaje ndugu zangu Waislamu? Qur'ani kitabu chetu akikuacha kitu, Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yad'u thubura thumma madha wa yasla sa'ira limadha ya rabbana innahu kana fi ahlihi masrura. Hiyo ni Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anatuambia wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake siku ya kiyama nyuma ya mgongo, mkono wa kusoto tena nyuma ya mgongo wake, huyo fasaufa yad'u thubura, ataomba bora afe tena siku ya kiyama, hakuna kufa. Wa yasla sa'ira, na ataingizwa ndani ya moto. Kwa nini Allah? Kwa nini huyu mtu? Kwa nini Allah anatuambia innahu kana fi ahalihi masrura? Huyu aliishi duniani ni mtu wa furaha tu. Bwana, leo tumepiga. Mimi bwana, umesikia leo mechi ya leo tumepiga bwana. Yaani mtu furaha akiingia, tazama jinsi watu wanataka wanafurahia mpira mpaka akili unaona kama vile hamna. Mtu anafurahi yuko tayari hata afue nguo zote. Falmuradi eti aonyeshe furaha yake. Furaha ndugu zangu ni katika ibada. Furaha ni katika ibada. Utaulizwa furaha yako ilikuwaje. Hiyo furaha ambayo unaonyesha kwa ajili ya mpira ilishakapatikana lini? Kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Waja Allah, alfarahu billah,
وبرسله وبالإيمان والسنة وبالعلم والقرآن. فراها دوغوزانغو نيكو فراي كو اجيلي الله كو اجيلي متومي وا الله يلي وليو فونديشا كو اجيلي ايماني امباي الله مكيريمو كو اجيلي كوجونا ووي ني موانا سنة كو كفراهيا علم نا قراني نا mtu akifikia hapo anafikia daraja iliyokuwa juu daraja ya hali ya juu. الله تبارك وتعالى anatuambia katika sura at-tauba aya 122 na 124, a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idha ma unzilat suratun faminhum wa idha ma unzilat suratun faminhum من يقول فمنهم من يقول أيكم زادت هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وإذا ما أنزلت سورة ونافق ilikuwa kiteremka sura ya Qur'ani mpya wanatazamana kisha wanaulizana faminhum man yaqul, miongoni mwao wanaosema ayyukum zadatu hadhihi imana, wewe hii sura imekuongezea nini mroya? Ah, tunayazoea hayo maneno bwana. Maneno ya kawaida hayo tumeyazoea, lakini Allah anasemaje? Fa amma alladhina amanu, wale waliomwamini Allah. Kila siku ndugu zangu, Uislamu na imani ni ngazi, tuna daraja tatu katika Uislamu. Naam, kuna al-Islam, kuna al-Iman na al-Ihsan. Kuna mtu kuwa muslim na kuwa mu'min na kuwa muhsin, ni daraja tatu. Haiwezekani wewe ubakie tu katika Uislamu, umeikaa hapo hapo tu, kuna hatari ukaupoteza hata hiyo Uislamu kunako mambo ya kidunia. Allah tabaraka wa taala anasema fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Allah, fazadatuhum imana, wanaposikia maneno ya Allah yanawazidishia imani. Halafu wahum yastabishiruna, kwa furaha wanaenda wanapeana habari njema. Umesikia ameteremka leo bwana, Allahu akbar. Umesikia haya, Allahu akbar. Kama vile vile wapenda mpira huwa wanasambaa, yaani kuna vimabango vinawekwa njiani, njia zote ukikata wamebandika pale, Brazil sijui nini sijui, wameandika wafuasi wa mpira hawezi akapita, lazima atasimama. Eh bwana, hii sintakosa. Hatokosa, hajiulizi vinakumbana na wakati wa swala. Furaha yake iko hapo. Habari zingine usimwambie, atakuja nyuma. Ndiye Allah anasema waaminifu wao kwa maneno ya Allah anawazidishia iman na wanapeana habari njema. Ndiye Allah akasema katika Ali Imran 170, farihina bima atahumullahu min fadlihi, huwa wanafurahia yale aliyowapa Allah miongoni mwa fadhila zake. Falfarahu bililmi walimani wassunna. Kwa hivyo ndugu zangu, furaha ni kwa ujuzi wa kumjua Allah na imani ya kumwamini Allah na kupenda sunna za nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na hilo ni jambo litamfanya mtu kuwa mwenye daraja ya hali ya juu na itamfanya ayafadhilishe mambo ya akhera zidi ya mambo ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, nakumbuka siku moja nilikuwa naingia mu internet, mitandao ya vijana, na mambo mengi, nikaipata historia ndogo ya mwanamama muimba mziki wa Ufaransa anaitwa Diams. Ni mwanamama alikuwa anatikisa nchi nzima ya Ufaransa, lakini kila siku akiikaa pembeni anamuona machozi yanamtoka. Mpaka ilifikia ndugu zangu, wameenda kwenye mashindano Ufaransa, akatoka namba moja, anabeba kikombe, mapesa mabilioni. Lakini wakati wa kwenda kupokea zile pesa, wanamuona anazipokea kwa analia. Sasa wanamuuliza, we unakosa nini? Anaambia, wallahi mimi sijui, nasikia tu moyoni mwangu sina furaha, nasikia roho yangu sichangamki.
Watu naambia wafanao wamefurahi, watu wote wamekusifia mpaka waamuzi wameamua kwamba wewe ni namba moja. Anawaambia mimi sina furaha, bali nafikia nikiwa fasi ya peke yangu na waza hata ambaye wasinijiue. Hii ni fikra za makafiri. Walakin falamma aslamat, hapa kupita siku ndugu zangu, akatoa shahada. Allahu akbar. Nafata interview yake Ufaransa, ndugu zangu, journalist kafira anamuuliza maulizo ya mitego. Naona siku hizi unapaka unavaa unajifunika funika, hautaki tena kuonekana. Kwani wewe tunakujua? Akaambia mlinijua mbele, lakini yule mliyemjua sio mimi. Mimi ni mtu mpya. Kile ambacho nilikuwa nakikosa hivi ndio nimekipata. Nasikia mroho yangu, ninayo furaha kubwa. Na nakutuma wewe kawatangazie wengine wote habari za uimbaji wa muziki. Tangia leo nimeacha, nimepata badala. Kuna kitabu nikisomewa ni sensation spirituelle, nasikia nasimuka ndani ya roho. Qur'ani, ndugu zangu Islam, ambayo tunapewa mawaidha usiku na mchana, lakini roho ziko pale pale. Pana kitu kimekosa, waja wa Allah, pana kitu kimekosa. Umefadhilisha mengine kinyume cha kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana waja wa Allah, ha huwa ghadabu Allah ala alfarihina bila ghaya. Nitamalizia tu nitoe ushahidi ndani ya Qur'ani, adhabu ya Allah kwa wale wenye kufurahi bila malengo ya uhakika. Wallahi mtu anafurahia mpira, anapiga kelele za ajabu. Ukiwa jirani afasi wako wanatazamia mpira, huwezi kusinzia. Na ukiingia mle mwenye hiyo nafasi na watazamaji wote wote Waislamu, furaha imewapita kundi la kwanza, na wengine wanatoka wamehuzunika, ukweli wa kuhuzunika. Mnajua kama wakati kama vile huyu hata talaka zinaongezekaga. Yaani mume anatoka eti timu yake imefungwa, anatoka na hasira za kwenye mpira, mke akijikwaa kwenye mguu anaandika talaka. Utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah ameweka vipigo kwa wale wenye kufurahi furaha isiyokuwa na msingi. Allah tabaraka wa ta'ala amewaandalia. Sikiliza alivyosema kumwambia Harun. Allah anamwambia la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Usifurahi hiyo furaha yako, umepata mali, umepata hivi, umepata hivi. Hakika Allah wapendi watu wenye furaha mfano wa hiyo. Sampuli hiyo ya furaha ipendi na Allah tabaraka wa taala, mpaka mtu anaruka mipaka. Ndugu zangu Waislamu, natija ni aya ya surati Al-An'am aya 44. Allah anasema, ndugu zangu, na ndio ninamalizia hutuba yangu, na natoa nasaha kwa ndugu zangu, tungaliki mwanzo wa hichi kikombe Muislamu. Chunga nafsi yako, chunga. Allah juu ya mbingu zote saba anakutazama jinsi unavyofurahia timu ambayo imefunga. Allah juu ya mbingu zote saba anakutazama gisi umesononeka, umechukia juu ya timu kufungwa. Allah anakuona. Msikilize anavyosema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا محل الشاهد حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فلما نسوا ما ذكروا به. Watu waliposahau yale waliokumbushwa, ya kwamba malengo ya siku hapa duniani, ndugu zangu, sio mchezo, na haijawekwa dunia kwamba ni mahala pa furaha, na furaha zenye zimewekwa zimepangwa na sheria, sio ujipangie wewe mwenyewe. Utaulizwa mbele ya Allah. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walivyosahau yale waliokumbushwa, Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Sema programu za Allah, eti tunawafungulia milango ya mambo yote. Ukifanya biashara inaenda vizuri, ukigusa hichi kinaendeka, mpaka unarudia nakwambia, hata mashewa anasema hivi, kama ningekuwa makosa ningepata faida kama vile hii.
yani kapata faida mpaka mtu anachanganyikiwa anaona kwamba venye anafanya ni sawa. Allah hana haraka. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tunawafungulia milango yote. Na hii inaitwa katika dini istidraj. Allah anakupeleka polepole, lakini kuna siku atakubana sawa sawa. Hata anasema hatta idha farihu bima utu, mpaka wanafurahia yale ambayo wamepewa. Timu yako kila siku inafunga, kesho inafunga, unatipika kifuani, hakuna timu itasimama mbele yetu. Mimi sijui ni timu fulani, damu etieni damu yake ni hiyo timu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatta idha farihu bima utu, mpaka watafurahia yale waliopewa. Allah, ule wakati furaha imekuwa kileleni kabisa, watu wamechangamka. Akhadnahum baghtatan, hapo tutawashika ghafla. Fa idha hum mubilisun, tahamaki, furaha imeondoka, imekuwa ni huzuni. Hii ni ahadi aliyoyahidi Allah tabaraka wa taala. Waislamu sisi tunafurahi kwa ajili ya dini yetu, na tunapatwa na huzuni kwa ajili ya dini yetu, sio kwa ajili ya mipira. Ndugu zangu Waislamu, havina nafasi. Ni hutuba, nafahamu ya kwamba kidogo ni nzito katika nafsi za wengi, na hatuyazoei haya mambo, kwa kuwa mpira, ndugu zangu, ni aina fulani ya esclavagism, ina aina fulani ya utumwa. Yaani mtu akiwa fanawa mpira sawa sawa, ana aina fulani ya utumwa. Yaani anaenda hatojitambua anakwenda wapi. Turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barril karim.